ufahamu hapa. Kwa nini watu wanazuiwa chanjo, chanjo, chanjo? Kwa nini? Kwa nini msichanjo? Chanjo, chanjo sana. Kuna shetani hapa nyuma ya kuzuia watu kuchanjo. Kwa nini tunazungumza hivyo? Iko hivi. Shetani ni muuaji. Yohana 10:10, haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Ni muuaji. Kazi yake ni kuua. Anafurahia, Mungu afurahi kufa kwake mtu mwovu. Lakini shetani anafurahia sana kufa kwake mtu mwovu. Akifa anakwenda jehanamu ya moto, anakwenda katika ziwa la moto hatimaye. Sasa sikiliza. Wakati huu tulionao, ndio maana tutakuta kumepamba kila mahali. Mahubiri msichanje, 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 msichanje. Kwa nini? Shetani, maandiko yanasema, anajua kwamba wakati wake uliobaki ni mchache. Kwa sababu yeye ameshuka mwenye ghadhabu nyingi. Katika Ufunuo Yohana sura ile 12 mstari ule wa 12, Ufunuo 12:12, kwa hiyo shangilieni yenye mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana, angalia maneno yanayofuata, yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sikiliza. Kadiri kunyakuliwa kwa kanisa kunavyosogea, na shetani anaona haya yote kwamba sasa tunakuja kuwa ukingoni, shetani anaona wazi muda wake umebaki mchache. Iko hivi. Kanisa likinyakuliwa, dhiki kuu au dhiki kubwa itakuwa ya miaka 7 peke yake. Halafu Yesu Kristo atarudi pamoja na watakatifu duniani kwa ajili ya utawala unaoitwa utawala wa miaka 1000 ya Kristo duniani. Na wakati wa vita vya Armageddon utaona inatajwa sasa katika Ufunuo Yohana sura ile ya 19. Ufunuo Yohana sura ile ya 19 mstari ule wa 20, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yale zifanya hizo ishara mbele yake ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama na walioisujudia sanamu yake. Hawa wawili, yani mnyama mpinga Kristo na nabii wa uongo, wakatupwa angali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Nasikia? Mnyama mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo wakatupwa katika ziwa la moto. Hiyo inakuja tu baada ya dhiki kubwa, baada ya ile miaka 7. Lakini ukisoma Ufunuo Yohana sura 20 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa pili, maandiko yanasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni ibilisi na shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Sasa utaona mara tu baada ya dhiki kuu, mnyama mpinga Kristo, nabii wa uongo wanatupa kwenye ziwa la moto, shetani naye anakamatwa na kufungwa kwa miaka 1000. Sasa ndio maana akiona tu haya yote yanatokea, sasa tunasogelea kunyakuliwa kwa kanisa, kwa sababu Yesu alisema huo ndio mwanzo utungu haya yote magonjo mazito ya kuambukiza na zaidi sana unaona hakuna wakati ambapo kumekuwa na hali ya hofu duniani, watu hawajui kitakachokwenda kutokea kesho kishokutwa. Watu wamefungiwa ndani, lockdown. Watu hawajui sasa kitu gani kitatokea kesho. Haya yote ni dalili hizo za kuja kwake mwana wa Adamu kulinyakua kanisa. Katika Luka 21 mstari ule wa Luka 21 mstari ule wa 25 mpaka mstari ule wa 28 inasema hivi: tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota,
na katika nchi dhiki ya mataifa, ukishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Sasa angalia mstari wa 26. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Manake hajui sasa kinachofuata ni kipi. Watu wako ndani lockdown. Mitaa yote iko tupo, hamna watu. Mpaka wanyama walioko porini sasa wanakaa barabarani. Kitu gani kinafuata? Na haya yote bado ndio kipindi chake hiki. Ndio kipindi chake hiki. Sasa Yesu anasemaje mstari ule wa 27 kuendelea? Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Haya tunapoyaona, ulimwengu unakuwa katika kuvunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakayokuwa pata, haijulikani kitakachofuata nini, kitakachofuata nini zaidi, wimbi la pili, wimbi la tatu, kitakachofuata nini, dunia hii ndio hivyo, iko hivyo, imelewa, imetikisika. Ndio maandiko yanasema ndio nyakati tulizonazo. Ni wakati sasa wa kila mmoja kuchangamka na kukaa katika usafi, katika utakatifu wa Kristo, ili tumlaki anapokuja. Sasa shetani anajua kanisa likisha nyakuliwa hapa, dhiki kuu ina miaka 7. Kwa maana nyingine anaweza kupima kama kanisa linanyakuliwa leo, ana miaka 7 tu hapa. Baada hapo anafungwa, anakwenda, anatupa katika kifungo kwa miaka 1000. Na baada hapo tena atachiwa kwa muda mfupi, na baada hapo anatupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kuna muda wake umebaki mchache. Kwa hiyo anatamani sana, kwa sababu ni mwenye ghadhabu nyingi, anatamani watu wengi wafe katika dhambi ili wawe pamoja naye motoni. Kwa hiyo nguvu zake zote anatamani watu wafe katika dhambi. Mnaona? Sasa kwa maana hiyo, ndugu zangu, anakazana sasa kwamba basi watu wasichanjwe, manake wafe. Akiweza kufanya watu wafe, na walengwa wa ibilisi sasa hizi, kumbuka, ni watakatifu, ni watu waliokolewa, ni watumishi wa Mungu, kwa sababu injili itahubiriwa kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Haya yote yanaachiwa ili wako ni kama tunasema Kiingereza wake up alarm. Ni kitu kinaashiria, ni kama hiyo kengele inalia kwamba jamani ajaya anakuja. Sasa nani wa kuwahubiria watu kwamba jamani sasa tunatakiwa kuwa wasafi, ajaya anakuja? Ni wachungaji, ni watumishi wa Mungu, ni wainjilisti, ni wapendwa, ni watu waliokolewa. Ndio maana utaona hii kampeni ya msichanjwe, msichanjwe inaenea sana katika makanisa na watu wanakufa. Inaenea katika makanisa sana ya kipendwa, ya kilokole. Huko ndiko kuna nguvu kubwa sana inawekwa hapo na shetani. Na utaona kwa mfano sasa hivi sehemu nyingi ambazo watu hawataki chanjo kule Marekani ni sehemu hizo zinaitwa Bible Belt. Maeneo yale ambayo kuna makanisa mengi yale watu ambao wameokolewa, ndio ngome hizo. Na watu wanakufa. Wachungaji wengi wamekufa. Maaskofu wengi wamekufa. Ile ukifuatilia hata kwenye Google utaona kanisa kwa mfano The Church of God in Christ, ambalo ni moja kati ya makanisa makubwa sana ya Pentecost Marekani, imepoteza maaskofu wengi na wachungaji wengi sana kwa ajili ya corona. Na kila itapo leo utaona ripoti za maaskofu, wachungaji, kuna huyo mmoja ambaye alileta huzuni sana Marekani, anaitwa Bishop Gerard Glenn.
ambaye yeye alizungumzia Mungu, God is larger than this dreaded virus. Alikuwa anazungumzia kwamba Mungu ni mkuu kuliko hii corona, hii kirusi cha corona. Ndivyo alivyo kweli, Mungu ni mkuu. Lakini lazima tufahamu vile vile maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 15:34, tumieni akili kama ipasavyo. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Asemi watu wa ibilisi, kumbuka. Anasema watu wangu, watu waliokoka. Ni watu wa Mungu, lakini wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hawataki kutumia akili, hawataki sayansi. Ile kwa kukosa maarifa, neno maarifa hapo, neno sayansi natokana neno la Kilatini scientia. Neno scientia maana yake maarifa. Kwa hiyo hiyo Hosea 4:6 tunaweza kusema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa sayansi. Lazima tuwe na sehemu ya sayansi, lazima tuwe na sehemu ya akili. Tumieni akili kama ipasavyo. Hatuwezi kusema tu Mungu yupo, Mungu yupo. Nenda kwenye Google, nenda kwenye YouTube, utaona kuna mchungaji mmoja Marekani ambaye yeye kwamba hata ukinywa kitu cha kufisha kitakukudhuru, akachukua lile andiko, akaenda mbali zaidi. Kuna hiyo ambayo inazungumzia juu ya inazungumzia juu ya ni hiyo ni Luka 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ya akaenda kuchukua manyoka ya sumu, akawa anakaa nayo, mengine anayaweka kwenye anakuja nayo kwenye ibada, anakuja nayo, anasema yeye ni mtoto wa Mungu, hakuna kitu chochote kitakachomdhuru na nyoka hao. Nenda kwenye YouTube utamwona huyo mchungaji, na nyoka hao hao walimuua, akafa. Kifo chake kilikuwa cha aibu kwa kanisa. Ni kitu cha namna hii. Tunatakiwa kutumia akili kama itupasavyo. Huwezi kusema tu kwamba Mungu atakulinda basi uende ukajitupe barabarani kwenye magari, kwamba Mungu atakulinda. Huko ni kupotosha maandiko, ni kutafsiri maandiko isivyo. Kwa maana hiyo, lazima tujue kuna utaalamu alibaki. Na utaalamu umekuja kwa sababu Mungu hapendi mtu aangamie, hapendi mtu afe. Angalia watu waliopata corona duniani, walivyo wengi sana. Wengi sana wamepata corona. Mamia, mamilioni. Lakini waliokufa utaona ni idadi ambayo huwezi kulinganisha na hiyo. Mungu hapendi mtu aangamie. Sasa chanjo. Mwingine anasema sasa nikipata chanjo sasa je nitakuwa sipati ugonjwa huo kabisa? Chanjo ili iweze kufanya kazi, yani maana yake idadi kubwa lazima ichanjwe, 70% hivi. Unatafuta herd immunity, lazima 80% kubwa ya watu wachanjwe. Kwa sababu ndio maana unakuta hata mtu amechanjwa lazima ajikinge bado na barakoa, bado achukue tahadhari zile zile. Kwa sababu watu wengine hawataki kuchanjwa, wale wanaitwa kwamba wanakuwa variant factories, wanakuwa viwanda vya kutengeneza sasa hawa wadudu ambao virusi vinavyojibadilisha sasa baada ya kuona kwamba kuna mahali pa kukimbilia, wanaenda kukimbilia eneo hilo na wanakuwa sugu, wanajibadilisha ili wanakuwa wabaya zaidi. Ndio maana kunakuwa na jitihada na bidii yote ya kusema watu wachanjwe. Ndugu zangu, chanjo hizi hazikuanza leo. Mtafiti umetokea miaka mingi iliyopita. Hata hizi chanjo za corona
Hizo SARS, hizo MERS, zilizotangulia ziliwapa watu uzoefu juu ya virusi vinavyofanana fanana hivi. Vilikuwa hapo virusi hivyo vinatokea kwenye wanyama, vinakuwa kwenye wanyama, vina hivi. Vimewapa uzoefu. Wao sifikiria kwamba walitumia miaka 10, miaka 15 kutengeneza chanjo wakati ule, na sasa watatumia. Uzoefu umeshatosha sasa kufahamu kwamba hapa tunaweza kufanya hivi na hivi. Bila hivyo maana yake maangamizo yangekuwa makubwa zaidi. Ni Mungu anatupenda. Ni Mungu anaupenda ulimwengu. Hapendi kuona mtu yote anapotea. Hapendi kuona mtu yote anakufa katika dhambi. Kinyume chake, tunafungua mlango kwa ibilisi. Ili wachungaji wafe kwa wingi, maskofu wafe kwa wingi, watu waliokoka ambao wanatakiwa saizi kuhakikisha wanafanywa kuwa safi zaidi ili wafae kunyakuliwa, wanakufa wengine katika dhambi, bado hawajakuwa safi kwa viwango vile ambavyo Mungu anataka kuwanyakua watu walio safi. Ili shetani ajipatie mavuno kiwepesi na kirahisi. Ndugu zangu, tukatae. Nina taarifa nyingi sana za maskofu. Achilia mbali Marekani na kwingineko duniani. Hapa hapa kwetu, ningekutajia majina ya maskofu wa Kipentekoste ambao wamekufa kwa ajili ya korona. Wameugua kwa korona, kwa uzembe uzembe na mei. Juzi juzi hapa kulikuwa na mchungaji mmoja ameambiwa kuna mtu mmoja ana korona huko, njoo mwombe. Akaenda kumfuata huko. Kijinga jinga tu namna, hamna tahadhari, hamna chochote kile. Anaenda anamwekea mikono huko. Ametoka huko muda mfupi tu yuko hoi. Anakugumia mauti. Ndugu zangu, haipaswi kuwa hivi. Tahadhari kabla ya hatari. Nyakati ni za hatari. Lazima mahali kama ni nyakati za hatari, maandiko yanasema lazima tujue ni wakati vile vile wa kuchukua tahadhari. Inadhuru nini? Ni unyenyekevu tu. Ni unyenyekevu tu. Kwa inapunguza nini kuvaa barakoa? Inapunguza nini kutakasa kutumia mikono hivyo vivi sanitizer? Inapunguza nini maji tiririka? Ni unyenyekevu tu. Vipindi hivi ni ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu. Wakati unakuja, na hatimaye haya yote yatapita. Lakini lazima tutumie kile kilichopo. Sasa wameanza kuweka booster kwamba sasa hata mtu aliyepigwa chanjo ya kwanza na ya pili, imekuja nyingine, sasa wanataka kuweka booster. Hata zingekuwa ngapi, wewe chanjwa tu. Wewe chanjwa, kwa nini unapunguza nini? Tunameza vidonge mara ngapi? Tunameza vidonge mara ngapi? Napunguza nini? Unabadilisha dawa mara ngapi kwa ajili ya tatizo ambalo halijaondoka? Napunguza nini? Tuwe nyenyekevu. Tuache kiburi. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kiburi cha mtu kitamshusha, maandiko yanasema. Kwa maana hiyo